historia ya mheshimiwa Dr. Reginald Mengi. Ni historia kwa fupi. Dr. Mengi alizaliwa katika kijiji cha Nkuu huko Machame, Kilimanjaro, Tanzania. Baba yake Mr. Abraham Mengi alizaliwa Marangu, Kilimanjaro, Tanzania, lakini baada ya babu yake kufariki ilitokea mivutano juu ya urithi, hasa kwenye masuala ya ardhi. Alilazimika kuhamia Machame, ambapo napo licha ya kukutana na changamoto nyingi, lakini aliweza kukaa katulia. Baba yake Mzee Abraham Mengi na mama yake Ndikanyo alibarikiwa watoto saba, yeye Dr. Mengi akiwa kama mtoto wa tano kuzaliwa, ambao ni Apanisa, Eritira, Asantirabi, Karireni na Dr. Mengi mwenyewe, Everasta na Benjamin. Dr. Mengi alianza shule katika shule ya msingi Kireseri Village Bash School, kisha akajiunga na Nkuu District School, kisha Sihamido School na baadaye Old Moshi Secondary School. Katika maisha yake ya shule, tukio kubwa analolikumbuka ni wakati shule ya Old School alipohamishwa kutoka Old School Korila na kuhamia Moshi mjini. Baada ya kumaliza shule ya sekondari, alipata ufadhili KNCU, Kilimanjaro Native Cooperative International. Kuajiriwa kwenye kampuni ya Copper and Rembrandt Tanzania, ambayo kwa sasa inajulikana kama Prince Waterhouse Copper. Baada ya kufanya kazi kwa muda mrefu kwenye kampuni hiyo akiwa kama chairman na parts ya mwaka 1989, aliondoka kwenye kampuni hiyo na kwenda kuanzisha kampuni yake ya Dr. Reginald Abraham Mengi. Ni mwanzilishi, mmiliki na mwenyekiti mtendaji wa makampuni ya IPP Limited NASA na taasisi ya teknolojia na ugunduzi wa IPP. IPP International of Technology and Innovation, kupitia kampuni yake hiyo, Reginald Mengi aliweza kumiliki vyombo mbalimbali vya habari, mfano upande wa TV. Alimiliki ITV, EATV na Capital TV. Na kwa upande wa radio, anamiliki Radio 1, Capital Radio na EATV Radio. Dr. Reginald Mengi alimiliki magazeti kadhaa, mfano wa magazeti hayo ni Nipashe, Kulikoni, Taifa Letu, The Guardian, Financial Times and Sunday Observer. Mwaka 1992, Dr. Mengi alianzisha makampuni mengi zaidi yaliyokuwa yanazalisha bidhaa mbalimbali za kawaida ambazo zilikuwa ni adhimu sana kwa wakati huo. Alikuwa tayari anamiliki biashara kadhaa ambazo ni Tanzania Karam Company Limited, Anse Mwendo Limited, Tanpack Industry Limited, Industrial Chemical Limited, ambacho baadaye ilibadili jina na kuitwa Body Care Limited, pamoja na Bonite Bottle Limited. Mwaka 1971, Dr. Mengi alianzisha kampuni kubwa ya uwekezaji iliyokwenda kwa jina la Mengi Associated Limited, ambayo mwaka 1988 ilibadili jina na kuitwa Industrial Project Promotion Limited na baadaye IPP Media. IPP Limited kwa sasa ni jina linalojulikana sana Tanzania. Dr. Mengi anasema karibia fedha yote anayotumia kuanzisha makampuni hayo inatokana na faida iliyopatikana katika kampuni zilizopo. Dr. Reginald Mengi alikuwa anasita sana kueleza katika vyombo vya habari kutokana na uhalisia wa mazingira ya Tanzania kisiasa, lakini kufikia mwaka 1993 aliamua kuingia huko kuanzisha Radio 1, ITV, kisha magazeti kama vile Nipashe na The Guardian na kadhalika. Reginald Mengi
akimiliki viwanda baadhi wanavyo ambavyo vinazalisha vinywaji mbalimbali hapa Tanzania. Akimiliki viwanda vya kutengeneza vinywaji Bonite Bottle, kiongoza kinywaji cha Coca-Cola na maji ya chupa ya Kilimanjaro. Dr. Mengi pia amwekeza katika madini, mafuta, gesi asilia, madawa, kilimo na mboga mboga katika maeneo makubwa magari. Kuunganisha magari ya umeme, saruni na mambo mengine zaidi katika sekta ya utengenezaji mafuta. Dr. Mengi amewahi pia kuwa katika taasisi kadhaa za uongozi wa umma ikiwa ni pamoja na mwenyekiti wa magazeti Tanzania Chapasa, kamishna wa kamati inayoshughulikia mishahara, kamishna of salaries review, kamishna mwenyekiti wa bodi ya uhasibu na wakaguzi Tanzania NBEA, mwenyekiti wa baraza la taifa la mazingira Tanzania National Environment Counseling of Tanzania NEMC, mwenyekiti wa vyombo vya habari ya jumuiya ya madola Tanzania Chapter of Tanzania Chapter Commonwealth Press Union CPU, mkurugenzi wa bodi ya Red Readership for Environment and Development International, kamishna wa kamati ya ukimwi Tanzania, kamishna of Tanzania, kamishna for AIDS, TAC AIDS, mwenyekiti wa muungano wa viwanda Tanzania, chairperson of Confederation of Tanzania Industry na vinginevyo. Kuanzia mwaka 1987 Dr. Mengi amekuwa akisaidia upandaji miti kuzuia mlima Kilimanjaro kwa sababu amekuwa akiona misitu ikipungua katika mlima huo. Mpaka kufikia mwishoni mwa mwaka 2014, zaidi ya miti milioni 24 ilikuwa imepandwa kwa mchango huu katika mazingira. Rais Mkapa alimchagua kuwa mwenyekiti wa baraza la kusimamia mazingira Tanzania, NEMCI, National Environment Management Council. Licha ya kwamba anatokea katika sekta binafsi, Dr. Mengi hadi mauti na mkuta alikuwa ni mwenyekiti wa wamiliki wa vyombo vya habari Tanzania, chairperson of Media Owner Association of Tanzania MOAT, na mwenyekiti wa sekta binafsi Tanzania, the Tanzania Private Sector Foundation TPSF. Dr. Mengi alikuwa mtu anayejulikana sana kwa kutoa sana misaada ya kijamii, philanthropist. Amepewa tuzo mbalimbali kitaifa, kikanda na kimataifa, akitambulika sana kwa kazi yake ya kujitolea kwa watu. Amepewa tuzo ya the Order of United Republic of Tanzania mwaka 1994 na the Order of Arusha and Declaration of the First Class iliyotolewa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 1925. Amepewa tuzo the Marshall Rather King the Yard Drum Major for Justice iliyotolewa na Marekani moja mwaka 2008. Amepewa tuzo the International Old Alliance Club iliyotolewa na Jumuiya ya Kimataifa Alliance Club mwaka 2014 na the Business for Peace Award iliyotolewa na taasisi ya Office of Business for Peace Foundation baada ya kupendekezwa na kamati hiyo inayotoa tuzo za Nobel. Kwa kutambua juhudi zake za kupambana na rushwa na ufisadi nchini, mwaka 2008 serikali ya Marekani ilimpa tuzo ya Marshall Rathbun the Yara Drum Major Award. Mwaka 2014 rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Jakaya Mrisho Kikwete alikabidhia Dr. Mengi tuzo za taifa katika mambo ya kusaidia na kuwezesha jamii, hasa katika ujasiri wa kijamii, the National Philosopher's Award. Katika sherehe ya miaka 50 ya Muungano wa Tanzania na Zanzibar, Mengi amefariki akiwa katika matibabu Dubai, UAE, usiku wa kuamkia leo. Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi. Reginald Mengi alifiwa na aliyekuwa mke wake wa kwanza Mesh Mengi usiku wa kuamkia Novemba 1, 2018.